atupe makao hivi karibuni. Tumekaa hapa kwa shida, kwa tabu, kwa shida yeyote ama kwa namna yeyote, hakuna usaidizi ile tumepewa na serikali. Tunataka tuambie Mheshimiwa Deputy Rais, wakati alikuwa kule Kuresoi alituahidi, alisema atatupea shamba. Wapi hiyo shamba? Tunataka hiyo shamba. Mambo ya 2022 hatutaki, tunataka ya leo, hatutaki ya mwaka kesho, tunataka ya mwaka hii. Chakula hatuna, usaidizi yeyote kutoka serikalini hakuna, hatujapata hata hema, dawa, nini, hakuna chochote. Mambo ya manyumba yetu huko ilipomolewa, kwa sababu walipomoa, tunataka shamba na tujengee hiyo.